listening and welcome to another amazing episode of Mulo Wetu. And today we are at Merika Hotel. And Merika Hotel is at the center of Nakuru Town or Nakuru City. Bado tunangoja ikue Nakuru City. And it's along Kenyatta Avenue. In our kitchen today, we will be preparing ama tutakuwa tukitayarisha maini ama liver. And I hope people at home will be following us as we go. We will go step by step na tutajua vile tunafaa kupika maini. Si ile tu ya kawaida imekuja tu ushapika. Leo ndo tutakuwa tukielewa jinsi ya kupika maini. Na kama kawaida leo si uko peke yangu bali niko na Chef David na mimi kama kawaida jina langu ni Perpetual Nyambura. Chef, karibu sana. Asante. Unaweza jiintroduce kwa mtazamaji wetu? Oh. Yes. Kwa majina naitwa Chef David. Mimi ndio mpishi wenu wa leo upande wa maini. Vile mnavyotazama hapa tuna maini. Yes. Tuna vitunguu. Tuko na hoho. Lakini hapa tukianza hapa kwenye maini tunaelewa kwamba iko na ile iron yenye inasaidia katika the flow of blood ama msukumo wa damu. Yes. Na pia iko recommended for pregnant women ama hadi pia mwenye ameweza kujifungua. Yes. So tutakuwa tukielewa, tukiendelea video hadi viungo zenye tutakuwa tukitumia katika mapishi yetu ya leo, yani mlo wetu wa leo ambao tumesema ni maini. Kwa hivyo ingredients zetu za leo tuko na vitunguu. Tuko na nyanya. Tuko na nyanya kawaida hizo ndo tunatumia pale nyumbani. Naona tuko na hoho. Aina mbili. Yes. Tuko na hii nyekundu. Hii nyekundu inasaidia kwa nini? Ama what is the difference between this one, the red one and the green one? Just for the essence flavors. Oh, hii bado ni ya ku add kwa ile flavor. Zote tu mbili zina flavor moja. Okay. Haya, hapa kuna turmeric. So tunatumia turmeric. Ni kama herb. Ni herb tu. Hapa kuna garam masala. Garam masala. Na hapa kuna curry powder. Curry powder. Viwango ni vile vya chini kidogo kiasi. Na ni lazima ukue na hizi viungo kama tumeona tuko na turmeric, tuko na hii enye hata sija. Si lazima. Na si lazima tutumie ile curry powder. Kuna kama ile ya kutumia curry powder tunapata iko na some spices. Unaweza omit. Ukitaka waweza tumia, ukitaka uwezi tumia. Okay. Kulingana na hali yako ya mwili, unaweza sema nisitumie. Lakini bado hizi ni the basic ones. Yes. Lazima ukue na kitunguu, lazima ukue na hoho, na tuko na aina mbili za hoho. Tuko na the red hoho, na bado tuko na ile green hoho, na bado tuko na tunapata tuko na nyanya, bado tumeona tuko na turmeric, tuko na curry powder, bado kuna hii chef iko hapa. Hii ni tomato paste. Inasaidia wapi katika upishi wetu wa sababu tuna nyanya, natural tomato. Yes. Bado tutahitaji upande wa mchuzi. Mchuzi, ya kutengeneza tu ile mchuzi. Ndiyo tupate ule mchuzi ule ambao tunauhitaji, lazima tuwe na tomato paste. Lakini kama una nyanya zako nzuri ambazo zimeiva kwa njia inayofaa, zenye zinafinika unaweza ukatumia tu nyanya ama ukaweka tomato paste. Juu kama watu wengi nyumbani unaweza pata mtu ataweza kununua hiyo tomato paste lakini atapata zile nyanya tomato, so anakatakata kidogo na hiyo tunaiweka juu ya mchuzi wetu. So naona bado tuko na nyingine hapa. Sasa hapa ni mchanganyiko wa kitunguu saumu na ginger. Lakini imeweza kublendiwa yote pamoja. Sasa kwa kiwango kidogo tutakuwa tukitumia. Tutatumia tu kiwango kidogo. Ni njia moja pia kuongeza ladha katika. Na lazima ikuwe umeisiaga ama umeiblend ama hadi unaweza tutumia ile tu. Unaweza tumia tu kisu kukatakata katika. Yes, na kidogo kidogo. Ama bado tutumie ile ya kubonda. Ile kinu bonde bonde then uweke. Lakini naona bado iko na it's like iko liquid form. Sasa haya ni mafuta. Mara nyingi ukiweka mafuta. Unaweka mafuta. Ukisha bonda. Kama ni kiwango kingi ambacho huwezi tumia kwa sasa umalize. Unaweka mafuta itaifanya ilale kwa siku kadhaa. So hii ni njia moja hadi ya kuhifadhi.
ya kuhifadhi. Okay. Yes. Bado tunasema, na kama tulivyosema mtazamaji, kumbuka mlo wetu ni pale ambapo tunaweza kupika chakula cha kawaida kwa njia iliyo rahisi. Simple and easy. Yeah. So tunaanza upishi wetu wa maini. Ungana nami na huku ukifuatilia bado. Hata wewe najua watu wengi wanapenda maini. Hadi ukienda pale kwenye butcheri kuna time utaenda upate maini iliisha. Yes. Because watu wengi hupenda maini na ni nyama iko ni nyororo si nyama lakini ni nyororo na iko na taste. Yeah. Ya kupendeza ama ya. Sasa hapa kwangu mimi nina vitunguu ambazo vitungu ngapi? Kitunguu moja. Moja imetosha. Moja imetosha. Lakini maini yetu hata sijua kipimo ni gani. Zetu 1 kipimo, kg. Kipimo ni kilo moja. Hii ni kilo moja. Hiyo ni kilo moja. So tunaweza tumia kitunguu tu moja. Kitunguu moja ambayo ni kiwango kiwango kama 150 grams. Okay. Yeah. But lakini mtu anajua tu ni kitunguu tu moja lakini kuwe ni kubwa tunakatakata. Yeah. Sasa hapa tutakatakata kwa kizungu tunaita Brunois. Brunois yeah, kwa Kiingereza. Hiyo ni kidogo ama ni kubwa kubwa? Ni kidogo kiasi. Si ndogo sana. Si kwa pale kwa middle. Yeah. Si ndogo na sio kubwa. Inaitwa kubwa. Ni cubes. Lakini kwa kizungu kile kiasili wanasema Brunois. Brunois. Yeah. Brunois mtazamaji. Yaani tukiendelea bado tunajua hadi vide vitunguzi na katakata kuna aina mingi ya kukatakata kama hii tuleo tunatumia Brunois. Unapotazama najaribu kukata heavenly. Yes. Sasa hii hizo ndio zitoshane. Yeah, ndio zitoshane. Okay. So ndio inaitwa ni cubes ama Brunois? Ni Brunois. Okay. Yeah. Cubes inaweza tumika kwa neno lolote lile lakini ndio ndiposa ueleweke na kila mtu. Ni so inamaanisha ni kitunguu. Yeah. Okay. Yeah, ni kitunguu tu lakini sasa imefanya kuchopiwa. Yeah. In Brunois manner. Hii ndio maini ambayo pia imekatwa. Into small, sawa yeah, na into small vile. Viungo ambavyo vitaingia ndani. Okay. Viungo ni ingredients. Yeah, ingredients, yes. Yeah. So iko kwa imekatakatwa kwa viungo vidogo vidogo. Vidogo vidogo, yes. And chef napatanga watu wengi huchemsha maini kwanza. Is it recommended ama ni sijaielewa mbona lakini sisi kwetu tukipika tu cha ichemsha. Maini ukichemsha unaondoa zile viini za mwili. Yeah, kama vile tumesema liver iko na ayo ambayo inasaidia sasa, katika inalingana tena unaichemsha muda gani. Yes. Kuna njia ambayo nitachemsha ambayo ndio njia moja ya kuiosha. So unaweza ichemsha kwa yeah, lakini kwa kiwango ambacho mimi mwenyewe najua. Dakika moja. Dakika moja kuchemsha tu. Yeah. Na hiyo ni njia moja ya kuosha maji. Kuosha maji. Okay. Sasa yale maji ya kwanza nitaenda kuyamwaga. Utayamwaga yale. Yeah. Ile itakuwa imetoka na zile ambazo unwanted materials ambazo hazihitajiki. Okay. So hadi kuchemsha kwa dakika moja hiyo inamaanisha ni kuosha unaosha. Yeah. Dakika moja, mbili, tatu hapo. Itakuwa itakuwa imetoa ile unwanted materials kama scum. Yes. Hiyo scum huwa inakuja na mambo mengi sana. Maini sio iko na hizo scum. Yeah. Lakini sasa ningependa kuuliza kama naweza tumia naweza warm maji alafu tena nioshe. Ni warm maji ni vizuri chemke na hiyo maji ndio ifomu ile form. Okay. Yeah. So hadi kuchemsha ni recommended but for 1 minute. Yeah. To remove the unwanted materials ama scum. Yeah. Okay. Sasa vile tuko hapa hivi hii hizi zote nitazikata into Brunois. Wacha tuondoe vitunguu zetu. Na viungo zetu zote ziko ready sasa. Yeah. Sasa tunaanza. Sasa tunaweza anza upishi. Yes. Yeah. Sasa kwa maini yetu ya leo hii haijachemshwa bado. Haijachemshwa bado. Yeah. Okay. Yeah, haijachemshwa bado. Nitaichemsha kwa ile njia tumesema. Yeah, 1 then minute. Baadaye tuta wet fry. Wet fry. Tutaipika kwa njia ile ya isiwe na mchuzi mwingi. Oh, so tunai kiwango. Sasa hiyo kwa kwa lugha ya kimombo tunaita wet fry. Wet fry. Yeah. Ndio isikuwe na ile mchuzi mengi. Yeah, yeah. Alafu chef ningependa kuuliza before tuendelee saa kuanza. Kwa tukishapika maini yetu tunaweza isave na nini? Ama tunaweza tumia nini? Maini mara mingi utapata wale watu wa kimombo wanaikula katika ile makuli ya asubuhi.
Asubuhi, breakfast. Lakini sasa hapa kwetu utaweza ikula na mchele. Utakula na mchele. Utapata wengine wanafadhalisha kula na ugali. Utapata wengine pia na tukipika pale mukimo hadi mukimo. Ama unaweza serve hadi mukimo. Unaweza serve with any type of any type of starch. Yes, I'm going to serve. Yes. Masopi naona tunakatakata hadi nyanya pia. Nyanya. Oh, bado tutatumia hizi nyanya na bado tuko na tomato. Yeah, tuko na tomato paste. Vile nilieleza hapo awali. Yes. Tomato paste itatusaidia tu kupata ile rangi tunayohitaji ndani ya mchuzi. Okay. Lakini pia iko na flavors ambazo pia tunazihitaji ambazo sababu upande mwingine hii imetengenezwa na nyanya. Yeah. So ina ile uchachu kidogo ambao tunauhitaji katika mani. Yani haiko kwa zile hizi nyanya zenye hazija. Eh, kumbuka hii nyanya hii ni natural na hii imetengenezwa ishasha. Yeah. Okay. Yeah. Sasa hapa tulipo tutaanza. Hapa ndio pani yetu ipo. Yes. Tutaacha moto. Na tuweke maji yetu juu ni vifaa lazima tuwe tuna kwanza tunaichemsha kwanza for 1 minute. Yeah. Sasa pani itashika moto vizuri. Yes. Yes. So then, lazima hadi tuungoje hadi ishike moto. Ishike moto sababu hatutaki ile maji ikae. Okay. Hatutaki ile maji ikae. Kumbuka ukichemsha sana zile viini vya iron zinatoka. Okay. Na sasa hatutaki zitoke. Sasa so, kwa njia hiyo tutachemsha tu kidogo. Na ni njia moja ya kuosha ile maini yetu. Yeah. Kwa mfano sasa hii maini unajua hatuna uhakika nao mahali ambapo imetoka. Hatujui ni watu wangapi wameishika. Oh, lazima so ioshwe kwa njia ilio. Sababu ndio umalize zile viini. Yes. Lazima uipitie kwa njia inayofaa. Dakika moja, chemusha ama mbili, tatu, kisha toa ile scum yake. Yes. Unaondoa ile maji. Unamwaga ile maji. Inaanza kukauka yenyewe. Okay. Sasa itakauka yenyewe tukiongeza viungo ndani. Tuongeza vitunguu, tuongeza garlic na ginger, tuongeza nyanya, tomato paste kidogo, ikikauka ikiendelea. Sasa pale tunapoendelea tutaweka kitu inaitwa stock. Hiyo stock tunaweka kwa kiwango kidogo. Hiyo stock niki understand ile yenye tuliweza kuchemsha nayo. Ama tunaichemsha ya kwanza alafu tunaichemsha mara nyingine. Sasa hii maji nitakayomwaga ya kwanza. Yes. Kuna maji itakayobaki pale. Ile maji tutaitoa. Okay, tutatoa kwanza ya kwanza alafu kuna ile nyingine bado ina inabaki pale. Lakini chef ningependa kuuliza unaweza ipika juu sasa kama siko tu nyumbani tunatumia watu wengi pale nyumbani hata mtazamaji najua kama wewe najua wengine hawajui unafaa kuchemsha ndo uweze kuiosha. Sasa tukishanunua pale dukani unakuja unaitoa unaosha na ile maji yako baridi alafu tena unaikaanga. Yes. Na tena iko tayari lakini sasa njia muhimu ni hii kwanza. Njia muhimu ni hii. Okay. Yeah. Sasa ile ile uchafu ambayo kwa kizungu tunaita scum. Yes. Sababu hii maji ni moto tayari. Itachukua muda sana. Hii maji tu itatengeneza kitu juu yake. Yes. So hiyo ndio ile unwanted. Unwanted. Hiyo ikishashika tutaitoa ile maji polepole. Then muda si mrefu tutaweza kubadilisha hii maini tubaki tunapani kiwa kwa moto. Okay. Yes. So for like 1 to 2 minutes. Yeah. Yeah. Ndiyo itoa ile scum. Ile scum. Okay. Sababu haya tutayahitaji. Yes. Tutatumia hii. Sasa unavyoona inaenda ikiform ile tunaita. Yes. Yeah. Inaitwa itakaa ni kama inatengeneza mawingu. Yeah, ndio sasa hiyo ndio ile uchafu sasa ndio inatoa. So ni muhimu sana mtu kuchemsha kwanza ndio ile uchafu yote iweze. Yeah, lakini usichemshe kwa muda mrefu. Yes, tumesema dakika moja mbili tatu. Sababu ukichemsha muda mrefu ile hii maini ni nyama kama ya binadamu.
ina mashimo so it ita drain ile viini ambavyo viko ndani. Okay, yes. Umenielewa? Yeah. Yeah, sasa njia nzuri ya kuiosha ni muda tu kidogo kama sasa inaelekea. Sasa kama naona yeye hadi inaelekea. Tazama yeye naona inelekea. Sasa. Umeona? Yes. Yes, inaelekea. Mm-hmm. Sasa inavyo navielekea hivyo. Tutahakikisha tumetoa hiyo maji kwa njia ya ustadi kabisa ndiposa tusitoe maji yote. So hatutatoa tunatoa tu ile iko na ile ya juu tu. Ile iko na ile ambayo inajitengeneza hii. Okay. Yes. Sababu tena bado tunatumia ile stock. Yeah. Bado kwa sababu ile stock itakayobaki hapa hatutaki ipotee sababu ina already viini vishatoka. Yeah. Bado ni ile maji tu bado ndio tutatumia bado kwa kutengeneza ile mchuzi ya maini yetu. Sasa sababu ya handling. Yes. Kumbuka sisi tumechinja huyu. Yeah. Ng'ombe. Mm-hmm. Imechinjwa na watu kadhaa. Yes. Maini imeshikwa. Yes. Hii ni njia moja ya kuiosha. Mm-hmm. Yeah. Na unapoona maini yetu inaenda ikitengeneza ile naona ile bado iko na ile kizungu inaitwa scum. Na iko white hiyo scum. Sasa vile imefika hapa. Yes. Tutapunguza moto wetu. Hata tuijamaliza dakika 3 mtazamaji imekuwa ni dakika 2. Haya maji nitayamwaga mara 2. Yes. Nitayamwaga mara 2. Mara ya kwanza ni ya kutoa ile sasa ndio ya juu sasa. Hii inajigawanisha. Kiangalia. Chafu inakuja juu. Chafu imetoka. Hiyo ni njia moja ya kuosha. Hiyo ni ile sasa hiyo ni west. Yeah. Okay. Then hii hii tutaitolea hapa. So tunabaki na maji kidogo ile. Yeah. Na bado juadi hiyo maji bado iko na ile viini bado. Yeah. Okay. Sasa tutaanza upishi wetu rasmi. Tutaachilia moto. Tutaachilia moto. Pani yetu itashika moto kabisa. Na bado tumetumia ile pan bado tunaweza kuchemshia. Yeah. Okay. Najaribu kupunguza mafuta kiwango kidogo kama kidogo tu ya kutosha. Na bado hadi kuna lingana na kipimo cha nyama cha maini yenyewe uko nayo. Maini yetu ni kilo moja. Sasa hatuhitaji mafuta mingi sana. Yes, okay. Kama hapa sasa tutaongeza kidogo. Sababu ile maini tunataka itoke kwa njia ya kuni. Kama ambayo imekauka na kama haijakauka. Na lazima ikuwe bado na mafuta ya kutosha. Yeah, na lazima iwe na mafuta ya kutosha. Haya, so mafuta yetu bado tunangoja hadi ipate moto ndio tuweze sasa ku. Yeah. Okay. Sasa hapa hapa tuna vitunguu. Yes. Bazo ndakupa ushike. Then hapa mimi nitaanza kutoa ile maini yetu nikiweka. So kwanza hatuanzi na vitunguu. Hatuanzi na vitunguu. Kuna sababu kianza na vitunguu. Hiyo flavor yake itatoka. So itatoka so vitunguu tunaweka baadaye. Baadaye. So ni mafuta alafu tena maini. Yeah. So bado tunaendelea bado kujifunza. This is new to me. First you will add in a pika. Uzuri fula nikishia toka hapa. Napita kwangu pale kwa butchery. Na isha maini yangu naenda leo na. Yeah, unatengeneza. Yeah, najitengeneza na prepare. Tengeneza vile tulivyounda. Yes. Sasa hapa. So vitunguu zinafasa tena sasa tutazieka. Tutazieka baadaye sasa. Baadaye. Wakati sasa hii ni njia moja ya kusili. Okay. Ya kufunga zile pores za hii nyama. Okay. Katika hii maini kuna pores. Yes. Sasa ndio isin, lazima upendulie ndani ya mafuta. Oh. Yeah. Okay. Utashika hii. Yes. Bila kulingana bila na ogopa jikoni. Lakini bado tunasemanga lazima ukiwa kwenye kitchen ama jikoni lazima ukuwe makini. Lazima uwe makini. Tuko na moto, tuko na mafuta inaweza kuchoma, tuko na mafuta inaweza kuchoma. Eh, bila tunavyofanya, unaona ile maini inatana. Yes, inatana kala ya. Inapokauka, inafunga zile pores. Oh, so zile ni tuto tu kuna shimo. Yes, inafunga ndio isiweze kutoa ile damu ambayo imebaki pale ndani. Okay. Lakini bado ikiwa hivi kishafunga itakuwa ishaiva huko ndani sasa. Ah, itakuwa imeiva lakini sasa tuna maintain ile juice ambayo imebaki ndani isitoke. Okay. All right. Juu bado ya zile viini ile iron iko ndani ya maji. Sasa itaiva ikiwa kule ndani. Mhudumu akikula atakuwa amepata kila kitu ambacho kiko ndani ya maji. Okay. Kwanza tunaiweka hapo kwa dakika ngapi kwa mafuta? Ndio bado tuweke vitunguu zetu. Kulingana na moto hapa iko
kali sana ingekuwa yes. atesha tosha unajua inalingana mm-hmm. pia moto okay hadi kipimo cha moto oh, yeah. okay ingekuwa ni ile high pressure mm-hmm. mafuta ingekuwa ishakauka na pinene so ingekuwa ni lazima sio zikauke zikauke yeah, it dry off kuna yeah, nini naona yeah, hapo yeah, so yeah. okay yeah. so ikisha dry off hiyo inamaanisha yeah it should dry off tutaeka vitunguu okay. then tuanze kui fry ndani ya okay yes. itageuka okay. na kala ya kitunguu okay yeah. all right tunangoja tuseme yako ni like 3 to 4 minutes yeah 3 to 4 3 to 4 minutes hadi kulingana na kiwango cha moto wenyewe jeka sio unaweza weka hadi moto mingi yeah unaweza weka moto mingi ili ikupunguzie mm-hmm. wakati okay yes lakini na nikiweka ile moto mingi itaweza saa kukauka kabisa vizuri yeah itaweza kukauka okay. sasa hautoki pale maana yake lazima concentration yako iwe kali yeah juna understand kama navyoelewa ukiweza weka moto mingi kwa chakula yeah. sometimes kitaiva haraka lakini unapata bado hakijaiva yes yes lakini kuna kiwango ambacho lazima uongeze moto wako uwe yes. uwe juu then ukishapata ile kitu ulikuwa inahitaji yeah, unahitaji yes utapunguza ule moto wako sasa okay. kupata the yeah, final yeah, yeah, result yes, yeah. yes. sasa tunaweza weka vitunguu so iko tayari sasa yeah. sasa tunaweza weka so unangoja hadi ikauke vizuri alafu ndo tuweze kuweka vitunguu zetu tuweke vitunguu zetu so tumesema vitunguu hatuvieki pamoja na mafuta kwanza ndo ile ladha isipotee eh ndo ile ladha okay haya naweza saidia kiasi yako yeah, takoroga mm-hmm. vizuri mm-hmm. yes mtazamaji bado mimi nikitoka hapa ama tukimalizia issue yetu ya leo unakumbuka tukisema kwamba kuna viunga tutaweka na kuna zingine yes, kama uko nazo kama uko nazo unaweza weka sasa mm-hmm. kulingana na wale wateja ambao unaandalia yes kuna wale wanakula yenye yeah, haina spices yes kuna wale wanakula spices okay sasa ni so kunalingana na kuna wewe lingana. Yes hadi unaipika tu kama yeah. na viungo zenye unajua wewe uzitumia yes. ama ndizo zinafaa kwa mwili wako yes, yes. Jua wengi hadi unapata ni kiafya yeah, hakudizo spices kama mtu mwenye yako na ulcers ataweza yeah. kuzitumia so sio lazima ukue na hizo viungo sio lazima lakini kwetu za hapa kwetu leo yes hapa kwa mlo wetu tuko nazo tutaweza kutumia hizo viungo okay. so tunaweka okay kidogo hii ni mm-hmm. chumvi mm-hmm. na kiwango tu cha kidogo tu teaspoon 2 ile ndogo teaspoon 1 ile ndogo teaspoon 1 ama nusu yake okay. ili tusije tukaribu tukaribu mchuzi wetu ama mlo wetu yeah. na mtazamaji bado kumbuka hiki ni kipindi cha mlo wetu yes. ni jukumu lako kama una curry powder yes. unaweza acha kuweka lakini kama unayo unaweza weka curry powder bado tulisema inaongeza flavor. Inaongeza flavor. Okay. Na hapa chef naona hata hatujamaliza dakika 10 kupikia yeah. maini yetu. Yes. Lakini yanaelekea. Yanaelekea saa 10 minutes. Yanaelekea kuiva. Vile tunavyosisitiza ni kwamba viungo tunaziweka nyuma baadaye. Kama una usiweke. Usiweke. Yeah. So kama huko unatumia saa hii maini yako ingekuwa tayari. Yes. Si bado tunaongeza viungo zetu kama tumeavyosema kama uko na shida ya kiafya usiweze kutumia zile viungo. Yes. Lakini kama uko sawa hizi viungo zinasaidia sana tuko na turmeric, tuko na curry powder. Bado ni ya kuongeza kwa ile yes. flavor. Kama unavyoona mtazamaji, hiki chakula hadi before kiwe ready sasa kiwe tayari, kinapendeza. Iko na aroma ambayo ni ya kuvutia kabisa. Hadi picha yake ukiangalia tu hivi inavutia sana. So bado tukishaweka hivyo sasa tunangoja dakika ngapi sasa? Dakika kidogo tu 2-3. 2-3? Itakuwa imefika kiwango ile kinahitaji. Okay. Na naelewa kwamba maini haifai kukaa kwa muda mrefu. Kumbuka ikikaa kwa moto okay. zaidi. Hii itakuwa na maana sababu ni nyama nyepesi. Okay. So ni dakika kidogo tu. 10 minutes are enough. Kisha chemsha ile 1 minute tena. Yeah, na kwanza hadi uko na advantage kama wewe utumii basi zile viungo zenye zote yeah. tushaweza kutumia yako sasa ingekuwa ishakuwa tayari. Sasa hapo. Nataka tuweke ile kitu inaitwa mapambo. Mapambo sasa juu ya presentation. Bado tunaiweka bado ikiwa hapa. Yeah.
Lakini sasa tutaweka kwa kiwango kidogo. Kidogo tu. Baadaye, pia tuweze kurejesha. Okay. Yes. So hoho, hoho yenye tulitumia, green hoho na red hoho. Yes. So na hizo zinaongeza tu ni kwa presentation tu. Yeah, hizo ni kwa presentation tu. Sasa hii, taendelea kukoroga. Haya. Tazamaji mimi, huku kwa upishi, inaona uzuri chef, nikitoka hapa, nitakuwa nishaelewa kila kitu. Nitakuwa nishaelewa. Yes. Sasa ina maana ya kuwa ukichemusha maini kwa muda mrefu. Yes, ni dakika moja tu. Sababu hivi vile tulivyo, already inaelekea kuiva. Yes, so iko sawa. So tumesema 10 minutes are enough. Yeah. So tunaeka ide red hoho na green hoho. Green hoho. So this is just for presentation. Just for na bado zina ziko na ide zinaongeza ile flavor bado. Yes. Okay. Chumvi iko namna gani? Iko sawa kabisa. Kila kitu iko sawa. Taste imeweza. Yes. Haya maini yenyewe. So iko sawa hadi na taste zote. Maini yenyewe iko namna gani? Haya. Chunga isikuchome. Mtazamaji kama unavyotazama hadi unaangalia aroma kama vile nilivyosema. Najua kila mtu mwenye ako hapa watu wangu wa kamera mnaweza hadi kuhisi yani kuifeel. Because tunasema harufu tunaihisi ama tunaisikia. Hatuwezi sema tunaisikia, tunaifeel. Tunaihisi. Tunaihisi, yes, tunaihisi. Kama unavyoona maini yetu iko tayari na kaa vizuri sana. Ukiangalia zile viungo tulivyozitumia. Yes, ziko kama wewe unaiona, kala, yes. Imeleta kala na ndio hiyo sasa. Haya. Hiyo ndio maini yetu. Na chef, hii yetu ya leo juu tushasema tuko na unaweza isave na any kind of food. Yes. So hii ya leo yetu tutaweza kusave na nini leo? Leo nimewaandalia mchele. Mchele. So tutaisave maini yetu na ambao ni wali tu mweupe. Hatujaweka ndani chochote sababu tayari kuna viungo vingi. Yes, viungo vingi tushaweza kuzitumia sasa kwa ule ule wali wetu tu ndio tutatumia katika kukula maini. So leo mtazamaji tunatumia wali. Yes. Wali mweupe. Hatujaweka viungo, tuliweza kuweka viungo mingi sana hapa. Tushaweza kutumia red hoho, green hoho, curry powder, turmeric. Tuko na zile vitungu, tuko na nyanya, tuko na tomato paste. Tumeweza kutumia viungo mingi sana. Lakini kama tunavyosema, kama huna ama kama una shida ya kiafya, si lazima uweze kutumia zile viungo. Unaweza tu zipika, zipika bila zile viungo na ikaweze. Kama umeweza kufuatilia vizuri, viungo zetu kwanza tumekuja kuziweka huku mwisho. Maini yetu ikishakuwa tayari ndio tunaziongeza. So kama umeweza kufuatilia hiyo njia yenye tulianza nayo mtazamaji, utakuwa ushajua ama ushaweza kupika maini. Najua itakaa hivi lakini haitakuwa na ile kala juu kama hujatumia zile viungo lakini itakuwa tamu because let me tell you juu kama nisha have ile taste imaini ni tamu tamu sana. Nakumbuka bado tuko hapa Merica Hotel ambayo ni an oasis of comfort and luxury in Nakuru County. Hapa tunaisema siku hizi ni Nakuru City. Nakuru City. Nakuru City. Along Kenyatta Avenue. Yes. Ungana nami kila Alhamisi kutoka 7:30 p.m. hadi 8 p.m. tuweze kujifunza mengi kuhusiana na vile tunavyoweza kutayarisha mlo wetu. Na kama tunavyojua hapa ndo tunafunza, tunaweza kujua vile tunaweza pika chakula cha kawaida kwa njia iliyo rahisi. Ungana nami hapa kwa MVCI TV. Kila Alhamisi 7:30 to 8 p.m. na itwa kwa Petrol Nyambura. Hadi next time, bye.